Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 5 ya Kwaresma mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Ezekiel, ile sura ya 37 aya ya 12 hadi ya 14. Somo la pili linatoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 11. Na injili ni Injili ya Yohane, ile sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 45. Wazo kuu ambalo linatuongoza katika Dominika hii ni Lazaro. Ili kuelewa kwa nini nasema hivi, kwa nini ni Lazaro, naomba tuelewe hiki ninachotaka kukieleza. Katika maisha kuna tukio ukilifanya, watu wanamkumbuka mtu fulani. Tukio hilo linaweza kuwa jema au baya. Kwa mfano, unaweza ukatenda ukarimu, watu wakasema ana roho ya baba yake, au kinyume chake. Vile vile unaweza ukamtaja mtu katika maisha na watu wakakuelezea tendo au tukio, linaweza kuwa jema au ubaya. Kwa mfano, ukimtaja Maradona, Messi, Ronaldo, watu watakuelezea matukio ya mpira, yaani tukio la mpira litakuja vichwani mwa watu. Ukimtaja Michael Jordan, Kobe Bryant, watu watakuelezea matukio yanayotokana na mpira wa kikapu. Kwa mfano, ukitaja Osama bin Laden, watu watakuelezea tukio la September 11. Ukimtaja Manase kwa Wayahudi, mfalme huyu, watu wataeleza au watatambua au watakumbuka utawala wa ajabu uliowahi kutokea katika historia yao. Ukitaja Tiger Woods, watu watakueleza juu ya masuala ya gofu. Ukitaja Bill Gates, pesa itakuja vichwani mwa watu. Kwa hiyo watu, matukio yatakayokuwa yanakuja vichwani mwao ni masuala ya pesa. Sasa sijui wewe, watu wakitaja jina lako ni tukio gani linalogonga vichwa vyao? Sijui ni tukio gani linakuja vichwani mwa watu jina lako likitajwa. Lakini leo tunataja Lazaro. Ndio nimesema hilo ni wazo Lazaro. Ukitaja jina Lazaro, kichwani mwa kila mtu inakuja picha ya Yesu aliye ufufuo na uzima, sio tu wa roho bali hata wa mwili pia. Hivyo leo tunaalikwa tumwamini, tumsikie, tumtazame na tumwendee ili tuweze kuwa hai. Sio kuwa hai tu kiroho bali hata kimwili pia. Wazo kuu ni Lazaro. Ili tuweze kutambua au kuelewa dhana hii nzima ya Lazaro, kichwani mwetu tukiwa na picha ya ufufuo na uzima, nguvu hii ya kimungu, tuangalie masomo yetu vizuri. Nimesema somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Ezekiel, ile sura ya 37 aya ya 12 mpaka ya 14. Jina Ezekiel linatokana na neno la Kiebrania lenye maana Mungu anaimarisha au Mungu aimarishe. Jina hili katika Biblia ya Kiebrania inaonekana katika sehemu 3 nzima. Unaweza ukalikuta jina hilo katika kitabu hiki, ile sura ya kwanza aya ya 3, ile sura ya 24 aya ya 24, na kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati, ile sura ya 24 aya ya 16. Ieleweke kuwa nabii huyu alifanya utume wake wa kinabii wakati wa uhamisho wa Babiloni, yaani kuanzia mwaka 592 kabla ya Kristo hadi mwaka 570 kabla ya Kristo. Unabii wake au hotuba yake ya mwisho iliyopewa tarehe inatolewa katika kitabu chake hiki, ile sura ya 29 aya ya 17. Izidi kufahamika kuwa Ezekieli alichukuliwa pamoja na mfalme Yoakini na watu mashuhuri katika Yerusalemu kuwa watumwa mwaka 597 wakati
Nebukadneza alipouteka mji. Unaweza ukasoma hizo habari katika kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 24 aya ya 10 hadi ya 17. Hivyo ni kutokea Babiloni karibu na mji wa kale wa Nipuri katika mfereji wa Kebari. Nabii huyu Ezekiel anahubiri ujumbe alioupata kutoka kwa Mungu, sio tu kwa ajili ya wale waliokuwa utumwani, lakini pia kwa ajili ya wale waliobaki Israeli baada ya watu kuhamishwa. Hili ni swala la muhimu sana kujua katika tafakari hii, tukiwa na wazo kuu hili la Lazaro. Uhamisho huu wa kupelekwa Babiloni ulikuwa ni kama kifo kwa taifa ili teule la Mungu. Ieleweke sana. Wana wa Israeli walilia sana, waliomboleza sana na kukata tamaa ya kuwa hai tena. Mungu alikuwa inaonekana amewaacha. Hivyo sehemu hii tuliyoisikia leo ni tafsiri ya maono yanayopatikana kuanzia ile aya ya 1 mpaka ya 10 ya sura hii. Nabii sasa, katika maono tuliyoyasikia, katika sehemu ya maandiko tuliyoisikia, nabii anatangaza ufufuko kwa watu ambao wamekufa, yaani wamepondwa na kuvunjika moyo. Anawaambia Roho wa Mungu muumbaji na mkombozi, ambaye tunamsoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 1 aya ya 2, itawapa uzima tena watu hawa walioko makaburini, yaani utumwani, watakuwa hai. Wana wa Israeli wakifananishwa kama Lazaro aliye kaburini, wanatangaziwa leo na Mungu uzima. Naomba nikwambie katika Dominika hii, leo hii, Mungu anakutangazia uzima wewe uliye katika kaburi, kaburi la dhambi, kaburi la wakata tamaa, kaburi la kupondwa, kaburi la huzuni na kaburi la kilio. Usife moyo, ipo siku utaishi tena. Mungu wetu ni Mungu wa ufufuo na uzima. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 aya ya 8 hadi ya 11. Mtume Paulo anasisitiza jambo la msingi sana, yaani kuna kifo cha mwili na kifo cha kiroho. Wengi tunaweza tukajifikiri au kujiona tu wazima kimwili, kumbe tu wafu kiroho kwa sababu ya dhambi ambazo zimekithiri. Kifo hiki cha kiroho, tusipokuwa makini, kinaweza kusababisha kifo cha pili, yaani kifo cha kimwili. Hivyo tumkimbilie Yesu Kristo aliye ufufuo na uzima, ili tupate uzima huo na tuwe hai kwa Roho wake. Si tu uhai wa kiroho, bali hata uhai wa kimwili pia. Kanisa lina sakramenti 7 ambazo zimegawanyika katika sehemu kuu mbili: sakramenti za wazima na sakramenti za wafu. Ndani mwake kuna sakramenti ya kitubio kwa sisi tuliokufa. Tumwendee Mungu kwa unyenyekevu, tutubu dhambi zetu ili aturudishie uzima sisi Lazaro tuliolala makaburini. Wakati ndio huu. Mungu yuko tayari kutupokea pale tutakaposikia sauti yake kupitia sakramenti ya kitubio, sauti inayotuita tutoke nje ya makaburi. Hayo tunayasikia pia katika somo la 3, somo la Injili. Inaeleza wazi kabisa. Injili nimesema inatoka katika Injili ya mwinjili Yohane, ile sura ya 11 aya ya 1 hadi ya 45. Hii ni ishara ya 7 na ya mwisho katika Injili hii ya Yohane: ufufuo wa Lazaro. Ufufuo wa Lazaro. Lazaro ina maana gani? Lina maana au linamaanisha Eliazari, ikimaanisha Mungu anasaidia. Jina tu Lazaro linasema au linasadifu kuwa Mungu anasaidia. Ni katika ishara hii Kristo anajidhihirisha wazi
kuwa yeye ni ufufuo na uzima. Nguvu na mamlaka yake dhidi ya mauti si tu ya kiroho bali hata ya kimwili inadhihirika. Mauti ya kiroho inayosababishwa na dhambi na mauti ya kimwili inayotokana na madhara ya dhambi, vyote havina nguvu mbele ya Kristo aliye Bwana wa ufufuo na uzima. Simulizi hii, ndugu zangu katika Kristo, ina mengi sana ya kutafakari, ila kwa leo tukiwa na wazo kuu la Lazaro, naomba tafakari mawazo madogo mawili ambayo yatatuongoza katika kipindi hiki chetu cha Kwaresma, hasa katika Dominika hii. Wazo dogo la kwanza: Mungu anapokawia. Mungu anapokawia. Mungu anapokawia. La kwanza, au Mungu anapochelewa. Kuna kitu hapa cha kujifunza. Somo hili linadokeza jambo ambalo limekuwa likitokea katika maisha yetu au tunalipitia sasa hivi na linaumiza sana sana. Yesu anawapenda sana Lazaro, Martha na Mariamu. Huyu anayewapenda anachelewa kwenda kwao anaposikia wana matatizo, wanahangaika, wana huzuni, wako njia panda, hawana kimbilio. Kaka yao wa pekee, mpendwa wao, anaumwa. Ni tatizo hili, na wao kwa sababu wanajua mamlaka na nguvu ya Kristo aliye rafiki yao, wanatuma ujumbe katika mahangaiko hayo, wakisema, wale wanawambia wajumbe ujumbe mzuri kabisa, kamwambieni Bwana, yeye umpendaye anaumwa, hawezi. Ile aya ya 3. Na ujumbe huu si wa uongo, maana katika aya ya 5 inasema wazi kuwa Yesu alimpenda Maria, Martha na Lazaro. Aliwapenda kabisa, ni marafiki zake, aliwapenda hawa na walikuwa wakarimu kwake kabisa. Lakini licha ya upendo huu, licha ya kupokea ujumbe huu, licha ya kuelewa uchungu uliokuwa kwa marafiki zake hawa, licha ya kujua na kutambua mahangaiko waliokuwa wanayapitia, licha ya kujua msiba uliokuwa mbele yao, licha ya kujua huzuni iliyokuwa mbele yao mpaka wanatuma ujumbe, lakini anakaa siku 2 tena pale pale. Anakaa bado siku 2 pale pale, anachelewa, anakawia. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwaambie kitu hapa tena na tena. Yamkini mimi na wewe tumepitia au tunapitia au tutapitia tukio kama hili. Naomba uelewe hapa. Yawezekana tupo hapa kanisani, tunasikiliza mahubiri haya, tunasikiliza tafakari hii, lakini kuna matatizo tunapitia, kuna magumu tunapitia, kuna machungu tunapitia, kuna maumivu moyoni tunapitia, tunalia usiku na mchana, tunakosa mpaka usingizi, ila hakuna kinachobadilika. Mungu anakawia kutujibu. Mungu anakawia kutujia. Mungu anakawia kutupa suluhisho. Inaumiza sana. Yawezekana sana tumetuma ujumbe mbele ya Mungu kwa njia ya sala, mafungo, maombi, misa na novena, lakini Mungu bado anaonekana anakawia. Yawezekana umetuma ujumbe kumwambia Mungu juu ya kuangamia kwa familia yako, lakini Mungu anakawia. Yawezekana umemweleza Mungu juu ya kukosa kwako mtoto, ila Mungu inaonekana anakawia. Yawezekana umesali na kumweleza Mungu juu ya afya ya mke wako, juu ya afya ya mume wako, juu ya hali ya watoto wako, lakini Mungu anakawia. Yawezekana umesali na kufunga novena ukipeleka ujumbe kwa Mungu
juu ya afya yako mwenyewe, juu ya ugonjwa unaokutesa, lakini Mungu anakawia. Yawezekana mumweleza Mungu juu ya kukosa kwako ajira, juu ya magumu unayopitia kazini, lakini Mungu anakawia. Yawezekana umemweleza Mungu juu ya manyanyaso unayoyapitia, kilio kinachokuumiza, unacholia peke yako kimya kimya kwa njia ya sala, lakini Mungu inaonekana anakawia. Umemweleza Mungu juu ya addiction zako zinazokutesa, unatamani kutoka lakini haiwezekani. Umesali sana, umefunga sana, umemweleza Mungu, lakini Mungu anaonekana anakawia. Yawezekana umemweleza Mungu juu ya ndoto zako, juu ya matarajio yako, juu ya malengo yako, lakini Mungu anaonekana anakawia. Yawezekana umemweleza Mungu juu ya biashara zako, ila inaonekana Mungu anakawia. Mungu inaonekana anakawia kukujibu. Mbaya zaidi, umekata tamaa, maana kila kitu kinaonekana wazi kimekufa. Huwezi kufanya chochote tena, huwezi kuokoa chochote tena, unalia na kuomboleza tu. Nikwambie wewe unayepitia katika hali hii, Mungu anakuja. Mungu anakuja. Nikueleze, Mungu anachelewa kwa mpango maalum ili utukufu wake uweze kuonekana. Mungu mara nyingine huwa anasubiri kwa mpango wake na kwa makusudi yake ulimwengu uwe kinyume chetu ili utukufu wake uonekane. Mungu wakati fulani anakawia kwa mpango wake ionekane vikwazo ni vikubwa zaidi, ili akitokea kuwe hakuna mashaka kwamba ni yeye aliyetenda, ni yeye aliyefanya. Anakawia wakati fulani, labda katika kuokoa uhusiano wako au ndoa yako. Yamkini inaonekana vimekufa. Ugonjwa utakuua, biashara itakufa, kazi utafukuzwa, ndoto zako hazitatimia, watu wakunyoshee vidole kwa dharau, akili yako ijae giza. Anakawia katika hayo yote ili utukufu wake udhihirike. Nikuombe ukumbuke Mtakatifu Agustino alichosema. Alisema hivi katika tafakari yake ya somo hili: Mungu alikuwa na mpango mkubwa zaidi. Alimruhusu Lazaro afe ili amfufue na hivyo kuimarisha imani ya wengi. Kupitia kwako, amini usiamini, si tu imani yako itaimarika, bali imani ya wengi itaimarika. Watu wakikuangalia, hawatakuangalia kama wewe, bali watakuangalia kama ushuhuda unaotembea. Watu wakikuona, hawatakuona wewe, watamuona Mungu mwenye nguvu anayeweza kutenda kile ambacho kwa akili ya kibinadamu kinaonekana hakiwezekani. Hivyo usife moyo, usikate tamaa, usihuzunike, usihangaike kutuma au kupeleka ujumbe huku na huko kwa waganga, mizimu au kutambika. Mungu anasikia. Mungu amesikia ujumbe wako na ameupata, anakuja. Unayopitia ni matayarisho ya makubwa yale yaliyo mbele yako. Kuwa na imani, yuko njiani, makubwa yanakuja kutendeka. Kuchelewa kwake si kukataa, ni mpango wake wa kimungu. Ni mpango wake wa kimungu. Yanayoonekana yamekufa hayajafa, yamelala tu, anakuja kuyaamsha. Elewa hili litakusaidia sana. Wasiwasi, huzuni, mahangaiko, mashaka ni jambo la kawaida kabisa, ila kuwa na imani. Narudia tena, kuwa na imani. Kukawia kwa Mungu, kuchelewa kwa Mungu, kiukweli kabisa, kibinadamu kunaumiza au kunachanganya. Tumesikia
Martha akisema, na baadaye Mariamu alisema kuwa Bwana, ungalikuwapo hapa, ndugu yangu angali kufa. Haya ni mahangaiko ya kibinadamu, ni kilio cha kibinadamu. Nikwambie tena, yawezekana ukaamini labda maombi yako hayana nguvu kwa sababu Mungu hayupo na wewe, kwamba angalikuwepo usingekuwa unapitia haya, angekuwa anasikia usingalikuwa unapitia haya. Hapana, yawezekana unaamini kwamba Mungu amekuacha, Mungu hakusikii kwa sababu ya historia yako ya nyuma, labda ndiyo kikwazo. Hapana, yawezekana unajaribu kuangalia labda ni madhaifu yako ndiyo kikwazo, Mungu asikii. Mungu amekuacha, amekutelekeza, akupendi, akujali. Hapana, hapana, upo pamoja nawe, yupo pamoja nawe. Maana kama kweli angekuwa anasikia, au wakati fulani unawaza angekuwa hajakuacha, usingepitia hayo. Naomba hiyo akili itoe kichwani mwako. Mungu anakupenda sana sana, wewe kwake ni wa thamani kubwa sana. Kikubwa zaidi, naomba, tumesikia Yesu akilia machozi, Yesu akilia machozi. Hii inaonyesha na ikupe moyo kwamba yeye ni Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Mtakatifu Yohane Chrysostom anaeleza tukio hili akisema, alilia ili kuonyesha ukweli wa kibinadamu, ukweli wa kibinadamu, ukweli wa kibinadamu, kwamba yeye ni binadamu kweli, na hivyo anatufundisha kuwa na huruma. Nikueleze, Mungu anaguswa na yale unayopitia. Moyo wake huyu Emmanuel unahisi unayopitia, moyo wake unahisi huruma, moyo wake unajari sana, unaumia sana kwa hayo unayopitia, unalia pia, unalia pia. Nikuombe usife moyo, kwa sababu Mungu anajua unayopitia. Sema leo kama Martha, lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupatia. Kiri kwa imani kubwa sana iliyosimama, Bwana, mimi nimesadiki kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Ni imani kubwa sana, imani ambayo Petro aliikiri tukisoma katika zile Injili pacha 3. Naye atasema, Kristo atasema, ndugu yako atafufuka, familia yako itafufuka, tumbo lako litafufuka, biashara yako itafufuka, afya yako itafufuka, utu wako utafufuka. Kuwa na imani hii nawe utaona maajabu. Kukawia kwa Mungu si kukataa kwa Mungu. Mungu ni Emmanuel, yuko pamoja nasi. Kukawia kwa Mungu kunaumiza kibinadamu, ila tuwe na imani. Wazo la pili ambalo naomba tutafakari ni sauti hii ya kimamlaka ambayo tunaisikia katika aya ya 39, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Licha ya yote, tumesikia Yesu kwa huzuni, akiwa na huzuni, anasema akiwa amesimama mbele ya jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Na Martha anasema, Bwana ananuka sana, maana amekaa maiti siku 4. Nikwambie leo, ili uweze kupokea muujiza ambao unautamani katika maisha yako, ili uweze kumwona Lazaro aliye ndani anatembea tena akiwa mzima, ondoa jiwe, ondoa jiwe. Jiwe ni kile chochote kile ambacho kinaweza kuzuia muujiza kutendeka. Yawezekana ni hofu ambayo inaondoa imani uliyo nayo. Ondoa mashaka, ndiyo jiwe. Yawezekana ni hofu ya kuogopa kupiga hatua katika kile ambacho kimekufunga, iwe ni familia, uhusiano, maagano ambayo yamekufunga. Unasema nikiacha itakuwaje?
Nikiondoa hivi itakuwaje? Nikiacha tabia hii itakuwaje? Yawezekana ni kiburi kinachofunga milango yako ya baraka. Yawezekana ni kutosamehe kunakofanya uishi na maadui wengi. Yawezekana ni aibu inayokufanya ujifiche. Yawezekana ni irizi uliyoweka ndani mwako. Yawezekana ni maagano chale. Ondoa, ondoa. Martha aliogopa harufu mbaya. Usisahau, Martha aliogopa harufu mbaya. Hakuogopa kuoza kwa kimwili tu, bali hofu ya kufichuliwa kwa kile kisichopendeza, kile kilichofichika, kile kinachoumiza. Nikwambie, Yesu haogopi harufu mbaya. Mara nyingi tunasema sehemu hii hapana, Mungu usiguse, imeharibika. Hii ndio tabia yangu, Mungu usiguse. Dhambi hii ni aibu, Mungu usiguse. Jeraha hili linaumiza, Mungu usiguse. Lakini lazima kuelewa, Yesu atishwi na hali zetu. Yesu atishwi na harufu zetu. Yesu atishwi na ubinadamu unaotutisha. Yuko tayari kufanya mabadiliko. Yuko tayari kumtoa Lazaro, yule tunayemtamani, yule tunayelilia atoke, kama tukitii na kuondoa jiwe. Atafanya maajabu. Lazima kujua kuna mambo ambayo ni Mungu pekee anaweza kufanya, lakini kuna yale ambayo anatuomba na sisi tuyafanye. Iko hivi, Yesu pekee ndiye anayeweza kumuita Lazaro arudi uzimani, lakini watu walipaswa kuondoa jiwe. Yesu pekee aliyekuwa na uwezo wa kumuita Lazaro kutoka na kuja katika uzima, ila watu walipaswa kuondoa jiwe. Ni Mungu pekee ndiye anayeweza kutoa uzima mpya wa roho zetu, lakini lazima tufungue mioyo yetu. Ni Kristo pekee anayeweza kusamehe dhambi, lakini lazima tutubu. Mtakatifu Fransisko wa Asisi anasema hivi: fanya unachoweza na Mungu atafanya usichoweza. Fanya unachoweza na Mungu atafanya usichoweza. Ondoa jiwe. Unataka muujiza katika familia? Ondoa jiwe la kuongea sana, la kulalamika sana, la wivu sio na sababu, la chuki sio na sababu. Ondoa jiwe, samehe, ongea kidogo. Unataka muujiza kazini? Ondoa jiwe la kisasi kisicho na maana, la chuki, la visingizio, la masengenyo, la kuwasemasema watu vibaya na kuwachongea. Ondoa hilo jiwe, ondoa. Hayo ni mawe ambayo yanakuzuia wewe kuona muujiza kazini mwako. Chapa kazi. Je, unataka muujiza katika biashara? Ondoa jiwe la uvivu, la kutofuata ratiba, la kutojiwekea utaratibu wa kutunza hesabu zako vizuri, la kutumia pesa ovyo. Ondoa jiwe. Kaa na watu, ongea na watu wakueleze namna ya kufanya biashara. Je, unataka muujiza maishani? Ondoa jiwe la chuki, ondoa jiwe la roho mbaya, samehe, tubu, chunga sana ulimi wako. Wakati fulani hatupigi hatua kwa sababu hatutaki kuondoa mawe. Wakati fulani Lazaro tunaolilia atoke hawezi kutoka kwa sababu hatuko tayari kuondoa mawe. Maisha tunayoyatamani wakati fulani yanaweza kuja, yako ndani ya uwezo wetu pale tutakapokuwa tayari kuondoa mawe yanayozuia sisi kupiga hatua au yanayozuia muujiza wa Mungu kutendeka. Ondoa jiwe ili Lazaro atoke nje, nawe utamwona. Uzima utaonekana, furaha itarudi, tabasamu litaonekana. Ondoa jiwe. Kila mmoja anajua jiwe lake, kila mmoja anajua jiwe lake. Liondoe. Hii ni Dominika ya mwisho hii ya kipindi hiki, ya 5 hii inayofuatia na matatu. Leo ondoa jiwe. Naomba nimalizie kwa kitu fulani cha mwisho hivi, cha mwisho tu ambacho tutembee nacho katika maisha yetu.
Tumesikia Lazaro ametoka nje, ila bado amefungwa sanda miguuni na mikononi na uso wake umefungwa leso. Tumesikia Yesu anasema baada ya kuona japo Lazaro ametoka, anasema mfungueni mkamwache aende zake. Hii inataka kusema nini? Naomba nikwambie kitu. Tumeitwa kuwasaidia wengine, kuwafungua wengine sanda zao, kuwaunga mkono, kuwatia moyo, kuwasamehe, kutembea nao. Tumeitwa kuwafungua wengine sanda. Nikwambie kitu, tembea nacho. Amini hili. Kuna watu Mungu amewaweka mbele yetu kwa makusudi ili tuwafungue sanda. Sisi wenyewe tuwafungue sanda. Wamekuwa addicted, sawa. Wamevunjika moyo, sawa. Wananuka kwa maisha yao, sawa. Ndoa zao zimevunjika, sawa. Ni wagonjwa, sawa. Ila wamewekwa mbele yetu tuwasaidie. Tunaweza tukawaza au kusema wasingestahili kuwa jinsi walivyo hivyo, tukawalaumu au tukawanyoshia vidole bila kuelewa ni kwa neema ya Mungu mimi na wewe tuko nje ya kaburi, hatujafungwa sanda. Tungezaliwa mazingira kama yao, tungepitia mapito kama yao, tungepata magonjwa kama yao, tungepitia mitihani kama yao, hakika na sisi tungekuwa tunanuka, tungekuwa tumefungwa, hatuoni mbele, hatuwezi kutembea, tungenuka tena hata zaidi yao. Ni Mungu tu. Hivyo katika kauli hii ya Yesu anataka kusisitiza kuwa badala ya kuwanyoshea vidole na kuwasema elewa, hawahitaji tena kuumizwa, wameumia sana. Hawahitaji tena maneno, wamesemwa sana. Hawahitaji tena kusemwa au kuuliwa tena, washakufa. Hawahitaji tena hukumu, tayari washahukumiwa. Wameishi kaburini vya kutosha, sasa wametoka, wako nje. Hawa watu kina Lazaro wanataka kutoka nje. Elewa hii neno, unavyowaona ni kwa neema tu, Wameumia sana, wamepitia mengi sana na wananuka, wametoka kaburini. Usiwarudishe tena kaburini. Wametoka nje, usiwarudishe tena. Wafungue sanda, wasaidie, waache waende zao. Wasaidie, wafungue sanda, watunze, wanawishe, ili wawe na furaha, waende zao. Kwaresima hii ni wakati vile vile wa kufunguana sanda, wakati wa kuachiana. Kama kuna watu unaona wanapitia magumu, wafungue sanda, usiwafunge tena, usiwarudishe tena kaburini. Huu ni wakati pia wa kusaidiana, pia kufunguana sanda. Kama kuna watu umewafunga sanda kwa chuki zako, wa kutosamehe, wafungue, waache waende zao. Wako ndani ya moyo wako, unataka kuwalipizia kisasi, unataka kuwafanyia roho mbaya, waache. Maisha yao wamepitia vya kutosha, mitihani yao inawatosha, waache waende zao. Wasamehe, wafungue, waache waende zao. Kristo anataka kusema hicho kitu, kwamba kuna watu nawaona hivi, wafungue waende zao. Yamkini wako chini yako wewe kama mkuu, ni ndugu jamaa zako, wanakuja kila saa wanakwambia samahani, nisaidie. Wafungue sanda, waache waende zao. Walioyapitia yanatosha, maumivu walioyapitia yanatosha. Waache waende zao, wawe na amani, wawe huru. Lakini vile vile tunakumbushwa hapa, ukishawaachia wao na wewe unajiachia. Nikuombe nimalizie kwa kusema hivi, Dominika leo tutoke pia katika makaburi yetu, na tuombe Mungu atusaidie tusirudi tena makaburini, na hapo tutamwona Mungu naye atatubariki sasa na hata milele. Amina. Lazaro alifufuka, Lazaro alirudi tena kuwa mzima, nasi tufufuke tuwe wazima, si tu uzima wa kiroho bali hata wa kimwili. Mungu akubariki sana, akupe neema ya kuelewa haya tuliyoyatafakari. Kuchelewa kwa Mungu
si kukataa kwake. Ondoa jiwe ili utoke kaburini, na ukitoka kaburini usirudi tena kaburini. Na ukiona mtu ametoka nje ya kaburi, msaidie atembee vizuri, mfungue sanda, usimrudishe tena kaburini, mwache awe huru, na Mungu atatubariki sasa na hata milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Lazaro, Lazaro, Lazaro.